Hello guys, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena bado tunaendelea na plugin review. Leo tunaangalia plugin inaitwa Nexus. Ni plugin moja maarufu sana, watu wengi wanaitumia. Leo nitaenda kuiangalia kwa undani zaidi. Lakini nakusihi kama hujasubscribe, link iko hapo chini, lakini pia usisahau kugusa link tena hapo kujiunga na group letu la WhatsApp. Kama wewe ndo bado unajifunza, nafikiri tunaweza tukashauriana mambo mawili matatu kwenye hilo group. Kwanza kabisa Nexus imegawanyika katika sehemu kuu kama 8 hivi. Sehemu ya kwanza ni hii hapa, library, ambapo unaweza kupata sample mbalimbali, lakini sehemu ya pili ni modulation, ya pili ni arpeggiator, ya tatu hii inaitwa transgate kama sikosei. Transgate. Alafu sehemu ya pili ni hii hapa frequency analyzer, alafu hii hapa ni mix, hii hapa ni live nafikiri. Hii hapa ni nini? Nasema ni system. Tukianza na muonekano wa nje wa Nexus, utagundua huku pembeni kuna filter modifier na huku kuna amp modifier. Modifier ni kumodify kitu au kuboresha. Tukianza kwenye filter modifier, ina kazi gani? Filter modifier hii kazi yake itakuwa ni kufilter vitu vyote. Yaani inamaanisha cut off au high pass au low pass, vyote vile. Hizi hapa. Kama unavyoona hapa kuna envelope, kuna resonance na cut off. Wakati hapo kuna attack, decay, sustain na release. Manake ni filter tu peke yake. Lakini kwenye amp modifier, manake hiki ni sauti. Manake huku kunahusika na sauti. Aidha sauti kubwa, sauti ndogo, huku ndo kuna control. Huku kuna control ile kiwango cha kufilter. Huku kuna control kiwango cha sauti. Lakini hapa tunaona kuna master filter. Master filter, nafikiri master everyone anajua. Master ni ile global, yani yote, yani ina control vyote kwa pamoja. Delay pia, reverb na output. Nafikiri hivi ni zina control zote kwa pamoja. Alafu tukianza na hii hapa library. Library ni sehemu ambayo unaweza kupata sample zako mbalimbali. Tukianza na classic hapa, utaona nikiplay nikibadilisha nyingine tena, unaweza ukachagua sample yoyote ile unayoitaka wewe, yani yoyote ile unayotaka. Kwa mfano ukija hapa kwenye dance volume 1, ukiklik kwao ni uchaguzi wako tu wa sound unazotaka wewe. Tukija kwenye kipengele cha modulation, nafikiri tuliangalia hata kwenye silence 1 kipengele kipo, lakini kama hujaona video niliyoelezea silence 1, na yenyewe nimeweka link hapo chini. Modulation tulisema ni kitu ambacho ni namna unavyoweza kubadilisha kitu. Kwa hapo unaweza kubadilisha hii hapa vibration speed, kuna range, kuna volume, unaweza kubadilisha vyovyote vile. Alafu kuna hii hapa inaitwa polamentos. Hapa unaweka off, lakini hapo ukiweka apply maana yake itaanza kufanya kazi. Hebu tujaribishe tuone inafanya kazi gani. Kwa hiyo hizo ni kazi zake tu. Ukiwa unaitumia ukijaribu utakuta unapata matokeo tofauti. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba kwa mfano umependa effect ya hapa, effect yoyote ambayo umeedit hapa, umepanda effect, unaweza ka click hapa kama kufuli ukailock, kiasi kwamba ukibadilisha sound nyingine effect itabaki ni hiyo. Ndio kitu kizuri zaidi hapa. Kama unaona kuna vikufuli hapa, vikufuli vinakusaidia hicho kitu. Kingine ni arpeggiator. Arpeggiator ni namna ambavyo unaweza ukatengeneza melody automatic. Kwa mfano hapo ukiangalia hii melody tunayopiga, hebu ngoja tubadilishe sound. Kwa hiyo tuchukue hii hapa, twende kwenye arpeggiator, uone ndio tunachoweza kufanya. Kuwasha arpeggiator, unawasha hapa, una click hapa. Kwa hiyo arpeggiator kama unavyoona nimeiwasha, imebadilisha muziki. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa, kama unavyoona melody zinaenda tin din din din, maana yake zinapanda juu, ndio maana ya neno hapo. Lakini ukienda down utaona zinaenda dun dun dun, zinashuka chini. Umeona hapa alter
hazipandi juu wala zishuke chini, ziko kawaida tu. Kwa hiyo ni na vingine hivi hapa, random au order, vote vile. Lakini kuja kwenye namba hapa ni number of octave, ambayo hii hapa arpeggiator yako ipande. Kwa mfano kama hapo utaona nikiweka namba 4 zitapanda mpaka juu sana. Hiyo ndio arpeggiator. Wakati hapa kuna speed ni ile hapa kama unavyoona kuna 8A, kuna 8 note, 4th, sijui half. Ziko nyingi. Kingine ni gate. Gate ni namna ya kukata low frequency, zile frequency za chini kabisa ambazo zinaharibu muziki. Lakini kingine zaidi unaweza ukabadilisha hapa. Ukabadilisha hiki kialama. Hiki ukikisogeza mbele, maana yake ni kwamba loop yako itaanzia hapa. Itakuwa kuna sehemu itakuwa inaishia. Kingine kama unaona kuna lock hapa, unaweza kubadilisha library. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa kuna hii hapa inaitwa transgate. Hii sasa ni kama gate. Gate kazi yake ni kukata frequency. Sasa hii gate hapa maana yake unaruhusu baadhi ya vitu visisikike, yani iwe kama vinaleta ladha fulani. Hebu tuzime arpeggiator uone. Kwa hiyo unaona kwenye hizi gap hizi inakuja kulia kwenye hizi ambazo ziko zimeng'aa. Hiyo ni nani? Kwenye frequency hapa nafikiri hapa ni spectrum analyzer ya kawaida hapa. Unaweza kaonesha sample yako inalia kwenye frequency gani. Wakati kwenye mix hapa ni namna ambavyo sasa kwenye mix hapa ni zile sample ambazo zimetengeneza hii melody. Utagundua nikiplay utagundua ziko 3 hapa. Nikizitoa zote nikiweka moja, nikiweka ya pili, nikatoa ya kwanza, kwa ni sample 3 ndizo ziliunda hii. Kitu kingine hapa uwezo ukazibadilisha hizi sample, isipokuwa utaweza kupunguza sauti na kupani na kubadilisha ile octave ya ngapi kitu kingine unachoweza fanya hapa ni kupunguza sauti, kupani na vingine huko. Cha mwisho ni kwenye hii live sana sana ni inaonyesha Nexus sana. Utakuta kama kuna matangazo yote update unazikuta hapa. Lakini kwenye science hapa ndo unaweza kubadilisha, uka-add sample au uka-add library. Kwa mfano hapo una import data, itakudelete moja kwa moja kwenye kuimport file ambayo unalitaka. Kwa leo niishie hapo, hadi siku nyingine. See you. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kujiunga kwenye group langu jipya la WhatsApp. Thank you.